maelezo zaidi kuhusu huduma na kliniki za Murugu Natural and Nutritional Clinic, piga simu kwa nambari 0722 997788, 0722 997788. Mtandao wa tovuti ni www.muruguclinic.com na ukurasa wa Facebook ni Murugu Natural and Nutritional Clinic. Kumbuka, Murugu Natural and Nutritional Clinic, tunatibu kwa tiba za kiasili na kwa ufahamu zaidi.